Speaker, nataka kuaddress kitu very sensitive hapa. Nataka kuambia Wakenya through a disclaimer before hata nianze kuongea. Sometimes kuna maoni naweza tolea hapo kwa Google na Jakaranda. Nashindwa huyu ni mtu kwa uhai ama amekufa. Kwa sababu mimi nasema hivi without Mr. Speaker. Yes. Kuna kitu moja hapo pia umesema pia wewe. Ati wa Kikuyu sijui tumefanya nini. By the way, tusemezane tu ukweli. Wakati baba alichagua Martha Wangari Karua, hakuangalia formation yake kwa parliament from 2017 to 2022. Sasa mimi nashangaa after watu wote wametolewa na William Samoei Ruto. Ati the same people tuliko nao bunge, wenye walikuwa na support hata Martha wakiwa na mlikuwa mnasema Martha na baba. Sasa nimeanza kusikia kiburi kingine hapa ati Martha alikuja na nini? Kweli baba akichagua Martha Karua from 2017 to 2022 alikuwa na wabunge. The same thing will happen. Kalonzo amepigwa hapa hii bunge. Hata niambia wa Kenya, some people here are idiots. Na mimi sina aibu kusema hivyo. Kalonzo amesupport baba 3 consecutive terms. For 15 years. Unapata mwingine anakuja hapa kupiga. Na hiyo kitu wacha niwaambie. Watu wangu wa Azimio na specific from Nyanza, the other Kenyans wenye wanataka kufanya formation na nyinyi wanaangalia mambo mnyafanyia your predecessor ama you are running mate ambao wa kitambo. Saidi Mwanjigi amesema na tujui kama anafanya jokes, amesema 2017 atakuwa kwa ballot. Umeanza kumwattack na huyu jamaa amesupport your baba mara mbili kama chief financial campaign. I mean yeye alikuwa anafadi campaign za code na NASA. Ati kijana anakuja hapa na attack hao watu wanakuwa mabesti. Number 3, acha niwachanue in as much as mtapiga mtu wa Mount Kenya, tusemezane tu ukweli. Kama kuna president ataingia Kenya akiwa hana formation ya Mount Kenya, whether he likes or not, hata ingia katika state house. Hey, hawa. Nataka ukwani from 1963. Sisi watu wa Mount Kenya tuwe kuwa opposition. Na nimekuja hapa kulingia hapa hivyo. So, Jimmy Wanjigi, kama nataka kuwa president, na wasimame na William Samoei Ruto, sisi watu wa Mount Kenya tufanya formation vizuri, Jimmy Wanjigi hata ingia state house before Raila Amoro Odinga. Tusemezane tu kweli. Whether it is suspicious that. So wakati unakuja kupiga mkikuyu, know who you are dealing with. It is suspicious that. Na mimi narudia hivi. So mimi naambia na nakuja hapa kusema hivi. Whether you have it or not. Sisi tunataka niwaambie hivi. Whether you hata gashagwa by the information, the same gashagwa wasimame sahi na baba. Kama hata amtajipanga gashagwa ataichukua mbele ya baba. So mimi naambia Jimmy Wanjigi, usisikize vijana hapa. Order. Pata tiuoga. Hawa watu you can